tukiambiwa tuchagane mimi niko saidi ya Ruto. Mimi ni wauda damu. Mimi nampenda juu huyu jamaa amekuwa mturivu sana. Miaka 10 aliagiria shikirie huyu, huyu awashikirie Uhuru. Lakini Uhuru naye anakaa kumwangusha. Kwa nini anaangusha Ruto? Tunataka Ruto akuje Marwa. Mimi niko wa Ruto damu kabisa. Akuja hapa Jackson, Marwa Jackson tunamhitaji jeshi. Tunamhitaji. Tunampenda juu huyo mwanaume ni mturivu, ametulia haki ya Mungu. Yaani amekuwa ni mwanaume lakini amejifanya akakuwa kama demu. Yaani ametulia kabisa, yaani Uhuru amemdara kabisa. Ametulia. Mabadi yani sheka tutambui hadi sheki nini? Hakuna yeye ende kiendanga tutambui hiyo.